Hiyo maneno silikuweko? Walikuwa hapa Meru naweka Jackson Kalweo. Si ndio? Hapo Tharakanithi wanaweka Patrick Kagwima. Hapo Embu wanaweka Kamwithi Munyi. Hapo Kirinyaga wanaweka James Njiru. Hapo Nyeri wanaweka Waruru Kanja. Hapo Muranga wanaweka Joseph Kamotho. Hapo Kiambu wanaweka Kuria Kanyingi. Hapo Laikipia wanaweka Jiji Karioki. Hapo Nakuru wanaweka Kariuki Chotara. Iyo mpango tumeanza kuionea kwamba? Tunaionea kwamba? Na iyo maneno tunaiona. Na hatuwezi kubali? Hatuwezi kubali? Mimi tangu nichaguliwe mnajua kazi nimefanya ya kupigana na pombe haramu. Kweli ama uongo? Nimefanya kazi ya kahawa. Nimefanya kazi ya majani chai. Nimefanya kazi ya maziwa. Wanajaribu kunisumbua ndio nisaidie watu wetu. Si ndio? Mimi nikisema watoto wetu wasifutwe kazi. Nikisema tusaidie watu ya Mlima Kenya, wanasema niko na ukabila. Kuna mtu hana kwao? Mimi si mama yangu ni Mumeru? Nikifanyia wa Meru kazi iko makosa? Nyinyi mnaona kuna makosa nimefanya? Ati wananiuzia uoga watanifukuza kwa kazi. Eh? Ati wananiuzia uoga. Mimi ni mtu ya kuuziwa uoga? Sasa mimi nauliza, si mlichagua Rais William Ruto na mimi? Tikiti moja. Sasa itakuwaje utaki Gachagua unataka William Ruto? Inawezekana? Kama utaki Gachagua? Si ndio? Siko namna hiyo? Siko namna hiyo? Mimi nyinyi niulize nyinyi. Si nilimwambia mchagua William Ruto? Si mlimchagua? Kama singekuwa hapo, mungemchagua? Mungemchagua? Kupenda hata bila Gachagua angekuchagua. Ni uongo ama ni ukweli? Ni uongo ama ni ukweli? My brother President William Ruto, hao watu ya Mlima Kenya ni wangwana. Ni wangwana. Wali kuchagua wewe na Regadhi Kashagua miaka ngapi? Na hapa kikwetu wanasema ukitaka ngombe hapa ile kamba inaifunga uta. Kama unataka mlima upende mtoto wao pia. Siko namna hiyo? Uwezi sema ati unataka watu ya mlima na utaki kiongozi wao. You cannot have the luxury of liking one and disliking the other. Si ndio? Na mimi nasema, unajua iko watu wanamdanganya rais. Oh, wacha tushikane, tufukuze Gachagua tuweke mtu mwingine. Na kwa sababu uchaguzi uko mbali miaka tatu, hao watu ya mlima watakuwa wamesahau. Mimi ningetaka nimwambie nyinyi, hao watu wetu hakuna kitu wanasahau. Ile maadhabi mzungu alitufanyia tungali tunakumbuka wa leo. Ile madhambi na mateso Rais Moi alitufanyia tungali tunafanya nini? Kwa hivyo mtu asikudanganye ati udhulumu hii watu ya mlima, ati wakosee heshima, ati watasahau. Hawa watu hakuna kitu watasahau. Hiyo maneno yote wanaweka kwa roho na kunyama. Kati watu waitu kule mbuga matomete anyinga tawela. Kule mbuga matomete. Si nyinyi ndio mlimpatia kazi? Wenye kusema ni wabunge ama ni nyinyi? Nyinyi muko na shida na kazi yangu? Muko na shida na kazi yangu? Kuna bahari mumeona makosa? Meru Gachagua amekosea wapi? Si ndio? Si yakuja hapa? Atakuja hapa aonane na nyinyi. Eh, rais. Karibisha hapa Meru. Ukuje uongee na hii wa Meru. Uambie. Ati asifanye nini? Ati mnasema rais asifanye nini? Ati rais asifanye nini?
Ati asugusa mulima. Iko na mna hiyo. Bora asugusa nini? Bora asifanya nini? Bora asuguse? Mimi niko sawa. Aya, niko na huyu jamaa tumekutana hapa nguvu. Ameongea mzuri sana akaniambia nataka kuzungumza na nyinyi. Wewe panda hapo na useme jina yako. Uongee na hii wa Meru. Amero mori waku. Kenya mori waku tu anirijinji na njera. Ibo ya gaya rijinji no topa kwe jamero. Ibo ya ndata rijinji. Ndea ndia kwe la wiri ya mburuto rea rijinji ya koringi zwa ni amero ba waringi. Te amero ba waringi zwa. Na bahatu ito kwa hata nere te amero embu za nakanizi na njere. Na kerenyaga togwa rijinji hata ringi. Rijinji hata buzwa. Na sisi tunataka kuambia Riginji kaa ngumu. Manake tumesikisa na tukaona wewe ndio unatetea Mumeru, Mukikuyu na Muhembu na Mudharakanizi tukapamoja. Sababu hii kitu hii ya mlima sisi wakati wa mbimbi yae wakati wa Uhuru Kenyatta tulikuwa tumeletwa mbimbi yae tukiwa tunaambiwa one man one vote one sering. Ndio isaidie watu wa mlima. Huyu the same William Samoei Ruto hakatokea maraka sana. Hakaona watu wa mlima wanaenda kusaindika. Hakapigana na mbimbi ya ikaanguka. Vile vile Riginji wakati ameanza kusema one man one vote one sering, ameanza kuteka watu wake nyara, kusika watu wake na kumwekelea makosa. Lakini tunataka tumuambie leo William Samoei Ruto, ukigusa mtoto wetu umetugusa sisi. Ametuhusa, ajatuhusa. Ametuhusa. Na tunataka kukuambia hiyo maneno ya mlima kaa ngumu. Wewe ni wetu. Na ile kura yote tulieka 87% hatukuwa tunawekea William Samoei Ruto. Tulikuwa tunawekea mtoto wewe. Na tutakusupporti mpaka mwisho. Ukiingia kanisani tuko na wewe. Ukienda uwanjani tuko na wewe. Ukiwa kwa ofisi, ukiwa umerara tuko na wewe. Wewe ni mtoto wetu. Wangapi wanasema huyu ni mtoto wetu tuone kwa mikono. Thank you. Nataka kuambia MP wetu pamoja na ngapa na wetu ambao tunapenda sana Kawera Mwangasa. Tuta huyu atajua sisi wa Meru mahali asira yetu inakuanga. MP wote wasikane. Na tunataka kusikia wame MP wote wa Meru za Kanizi na Embu wakiongea na sauti moja bila mmoja kukaa kando ama kuachwa nyuma wakisapoti mtoto wetu. Tuko pamoja. Kwa hivyo Riginji, tunataka kukuambia sababu hata ngamana wetu wanakupenda sana wanakusupana kusapoti. Sisi tuko nyuma yako, weka ngumu na tuko na wewe mpaka mwisho. Asante sana. Tuko na mheshimiwa Gacheri, mjumbe wa kina mama wa kaunti ya Kirinyaga. Watu wa Meru mugeni, mnapenda Riginji? Nienje tawo gaseri gaito kuma Kirinyaga. Na gaseri ni augire ni akamaga merodhi ya ikare irenjege. Na reune toko ambereli ya komekama. Nyinyi mtasimama nyuma ya Riginji? Mtakubali ya uziwa uoga? Mtakubali mtu yoyote ya gawanya Mount Kenya? Na mimi watu wa Meru nimeshukuru sana kuona vile mmejitokeza. Mimi nimetembea Rift Valley lakini sijaona wakisema kukuwe na South Rift na North Rift. Mimi nimetembea Mombasa sijaona wakisema kukuwe na North Coast na South Coast. Mimi nimeenda Ukambani sijaona wakisema kukuwe na East na West. Lakini sijui wametuangalia wakatuona vipi. Wanataka kugawanya Mount Kenya region ili waweze kutupangia. Nyinyi mtakubali kupangwa? Mtasimama na Riginji? Mtashikilia Riginji? Pia nataka niwaulize watu wa Meru. Hapa wabunge wenu kunaye ambaye ametuma sign impeachment ya Riginji? Na sisi tunawaambia wabunge mtu akisign impeachment ya Riginji hata ya 2027 nyumbani ati wapi? 2027 wapi? Asanteni sana, Mungu awabariki. Niko na mheshimiwa wa Junja, mheshimiwa George Koimbori. Hai hai wa Meru.
Mugeni! Mugeni kaere! Tugaithanie yuguo ngeithia rigiji. Asanteni. Watu wa Meru nimeona mnapenda rigiji. Na mumeamua mlima ishikane pamoja. Hamtaki kugawanywa. Hamtaki mambo ya hiyo inaletwa hapa ya impeachment. Wale ambao wanasema hawataki impeachment mkono juu hivyo. Asanteni sana. Your Excellency ni kushukuru sana kwa kukanyanga hapa mlima. Pande hii ya Meru. Hao watu ni wangwana. Walitupea kura. Wakakupea kura pamoja na His Excellency William Samoei Arap Ruto. Na walitupea kura zote za Wameru. Kwa hivyo Your Excellency, hao Wameru wameniambia ni kuambie wako nyuma yako mia kwa mia. Kama hiyo impeachment itakuja pale bungeni, pia ya His Excellency William Arap Ruto ikuje. Sababu tulikuchagua mkiwa na William Ruto kwa kura moja. Simuli wachagua wakiwa pamoja. Kama impeachment inakuja ikiwa pamo, waende nyumbani pamo. Lakini Your Excellency, nikuambie mimi pale bungeni nitakaa gangari kuhakikisha hakuna mswada kama huo utakanyanga pale bungeni. Na mimi huwa sinunui uoga. Mimi niko na rigiji. Mwenye anatetea mugoka. Mwenye anatetea miraa. Mwenye anatetea kahawa yetu. Mwenye anatetea maziwa yetu. Mwenye anatetea majani chai yetu ya hapa mlima. Asanteni. Mungu awabariki. Tunawapenda sana. Tuko na Senator Joe Nyoto kutoka Murang'a. Asante wa Meru wa Mugeni. Mugeni kaere. Sisi tumekuja hapa kuangalia. Tuliambiwa ati kuna watu wanaopanga njama za kutugawanya sisi kama jamii ya mlimani. Nyinyi mmekubali kugawanyika? Sisi tuko pamoja. Tangu enzi za mababu zetu. Sisi tukigawanyika hata tutapata laana kutoka kwa mababu zetu. Si ni kweli? Wangapi wanapenda rigiji hapa? Watu wetu acheni niwaambie. Jamii ambamo rais wetu mpendwa anatoka inaitwa jamii ya Kalenjin. Na kule tunajua kuna Watugen, kule tunajua kuna Kipsigis, kule tunajua kuna Wanandi. Lakini wale hawajawahi kugawanyika hata mara moja. Je, nyinyi mtakubali tugawanyike sisi? Mnataka tuambie rais wetu aje? Sisi hatutakubali kugawanyika. Na nimwambie rais, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, kindly, we are at our lowest as a government. Our rating is not very good. Surely we should be thinking of how to improve the lives of Kenyans and how to address the very many issues affecting our people. This is not a time, Your Excellency, to think of kicking out the Deputy President of the Republic of Kenya. Your Excellency, kicking out the Deputy President of this Republic is kicking out the whole of Mount Kenya. And Your Excellency, you know that the people of Mount Kenya supported you to a man. The bedrock of your support is here. Surely, as a smart politician, you cannot risk losing this block of votes. Please, kana rigana rigiji, at least up to 2027, ili kazi yendelea kufanyika. Asanteni wa Meru, Bwana Yesu wa bariki sana. Thank you. Tuko na mjumbe kutoka Laikipia, the Honorable Kate Waruguru. Meru! Tika ikurenga lenga mwaki ya Meru. Mwega! Angeidhia iwega anyonele wikedi. Ala, mumetokea namna hii? Leo miraa inauzwa na nani? Kwanza vile nimeona vijana wa maumau hapa. Naona leo ni mpaka che, si ndio? Situko na mgeni anaitwa Rigiji. Mumemkaribisha Meru? Nimemwedete. Anyoye ima yake yako nimemwedete. Nimoko mwenyitirira. Nimoigwe takamo wakana mtimura igwa. Mumesikia mkutasari ama mumesikia habari?
Si mumesikia kule Nairobi wanasema aende nyumbani? Na wangapi wanasema Regadhi aende nyumbani nione kwa mkono? Wangapi wanasema akae kidete? Your Excellency, nipaye dakika moja nieleze hao watu. Na ajari na Gikuyu. Gikuyu yako hindi mutiraigwa? Taguataigo toguo. Wataidae nemo igwa. Ate idwe nyobai tokerema. Idwe totiri adwa kegu netoe kwevaga. Na kumoede ya Kenyatta uka ginyadhiri kari ya Moi. Uka ya kefake ginya ya mudo wetu Uhuru. Idwe totiri adwa ako hakuwa masuru. Deroni reira adwa marata uraga adwa makiari ya nage kweo. Haremo sene tomwe wako ya keri chueta kwa Aaron Cheriot. Nemuramu wanile ira Citizen TV. Ara ugiri ya Teregadhe newe dhena wa Mount Kenya. Na marenda mamo inga tenigeza marahe modu wao. Marahe kagege kao kari ya mare tida tida kagorea maa kweda. Nemogwe tekera ugu Ameru. Atimi Ameru nemogwe tekera. Ruhiri ya Ruto orere okirere. Netuwa mwalitho tuena dhena wa leadership Mount Kenya. Tuwa mwalitho tide varavara. Totile na mae, anakematie mawera, wotile na igada, mwerai tode viaga sumare, tokiuga madena mahoti kacha. Nore u, there is an artificial crisis. Toleru ate dena wa Kenya, weta kwa Regadhi wa Gachagua, ate the biggest project, marenda kwekane ya impeachment. Mogwe tekera? Nemogwe tekera? Nemotometia bugia nyumadhi magasa ini impeachment? Nemoma ya terodha? Gide tinye muamade kire. Mokiadeka MCA. Mokiadeka senator. Mokiadeka women rep. Mokiadeka kinya president. Ado gira odimara uga your excellency matireda inegene mareda wera. Auga besa gotire mareda adhirikali dhode kuombora. Wabia gothi sumare no gethi UK na Britain. Na Korea kogeti inegene lea kweroro alega diwaga sagua. Na nimesema na nirudie tena. Kuna watu jana waliongea kule Kericho. Wakatuambia wao wameketi wameamua. Deputy President Rigathi Gachagua aende nyumbani. Ndiyo watuwekelea project kwa mlima Kenya. We want to tell them. Hapa nyumbani hata kukua mzee wa nyumba kumi. Lazima watu waulizwe maswali. Na sisi kama William Ruto hakuchaguliwa. Kwa sababu ya uamuzi wa wale watu wengine. Hatutakubali huyu mzee aguzwe na mtu. Mtakubali? Wangapi wanasema tunalinda mlima wetu? Wangapi wanasema mlima isiguzwe? Wangapi wanasema Rigathi Gachagua wako sawa? Wangapi wanasema impeachment ni vitisho baridi? Meru! Impeachment tawe! Impeachment tawe! Wapi nguvu ya watoto ya Meru? Si umeona ground your excellency. Mimi niliona wanapiga kelele huu. Rigathi anasema yako ground. Kuna watu walivote yes kwa finance bill. Hawajarudi mashinani, hawataki kuulizwa maswali. Kazi yao ni kudanganya watu kwa ma-TV na social media. Ground ineno, ate ground ineke? Inywe na inywe ground inechiguo? Kwe modo genekero federal oliotarela inywe. Rigathi wa Gachagua kwa ikatua motareho. Akoro Rigathi nemboru, ikagare inoke, na dereva inoke. Na akoro kore na impeachment ya Rigathi, ona impeachment ya William Ruto ya igerero. Tuge kaende, kae, kaende. Ebu ambia ni kaende, kae, kaende. Tore habu wado ito. Netuwa kikira ni oguo. Aromene mawoto nyiterera. Nenyo siogo siya voroli. Nenyo mwaikatire nyakero. Nanya na kesi alikale walo goro mwego oko. Ebu nisike sauti ya chansi, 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 chansi. Chansi, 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 chansi. Muko area. Mutalinda hii mzee. Tutalinda mzae. Anaitwa mlima wa Rigathi Gachagua. Na mtu atatusi Rigathi Gachagua. Tunawatangazia. Tutapambana na ye. Mundu kumundu. Mwedia walo olele wade. Kudago tome. Gati. Toka diru na inywe. Modo komodo. Otare komohela. Netuwa gwidania. Mlima Kenya power. Gen Z power. Rigathi Gachagua power. Kingpin power. Asante.
Iko kijana hapa nataka kusema kitu. Unamjua? Vijana wa Meru eh? Vijana wa Meru wa. Leo mefurahia kuona Rikiji. Tuoneshe na mkono tunafurahia Rikiji. Asanteni. Your Excellency, ule amesimama hapa ni kijana asla mwenyewe. Hii serikali tulitafuta. Lakini tuliona maneno imekuwa ngumu juu wanatugeuka. Wanatugeuka hatugeuki. Wanatugeuka hatugeuki. Sasa wacha niwaambie, naomba tutulie kidogo. Naomba tutulie kidogo. Sisi tukiwa vijana wa Meru hapa, wa Mount Kenya. Sisi ni vijana wa Maumau. Na sisi tumeungana na kimpinu wetu Kinkashagwa ndio atuelekeza mwendo. Ama kwani nyinyi mlikuwa mmechagua Ruto ama Gachagua? Onesheni na mkono tulikuwa tumechagua Gachagua. Your Excellency, wacha nikuambia kitu moja. Najua wanatuinda hapa saa hii. Na hata Elias Murega alishikwa. Na hata ukitoka hapa Meru atatushika. Lakini hatuogopi. Si ni chuma. Tuchume koroba haba. Wacha nikuambia Your Excellency. Maneno naongea na machungu. Sisi Gen Z walitokea juu economy ilikuwa mbaya. Maisha imekuwa ngumu. Ads zilikuwa mingi. Sasa tukatokea ndio tupate revolution. Sasa revolution tulitokea sasa hivi naona wanakuletea makesi. Wanasema wewe ndio ulikuwa unafund. Gachagua ndiye alikuwa ametufund. Gachagua ndiye alikuwa anatufund. Sasa sisi katiba yetu inaturuhusu tuongee maneno ya ukweli. Na sisi tukiwa watu wa Mount Kenya, Deputy President alituambia hatutakubali maneno ya kudanganywa. Sisi ni watu wa ukweli. Sisi kama ni maneno ya Your Excellency ulisema maneno ya kutenga, sisi hatutaki, tunataka maendeleo. Kama hapa Meru juzi tuliona umepeana, walipeana seti kwa Eldoret. Hii Meru tuko na population kubwa sana. Hii Meru inafaa ikuwe seti. Lakini ukiangalia Your Excellency, tuko na daraja moja hapa Your Excellency. Sisi tunataka maendeleo, hatutaki maneno ya sawa watoba. Wangapi wanasema tunataka maendeleo? Tukimalizia Your Excellency, usirikate. Your Excellency, kuna kijana moja anaitwa Elias Murega hapa. Alikuwa ametishwa hapa. Alikuja akatuambia maneno ya Gachagua hapa. Saa hii akashikwa ako ndani saa hii. Sasa tunauliza hii Kenya, tulikuwa tunapigia serikali ya Kenya kwanza ndio tulikuwa tunaumizwa. Nauliza nyinyi wa Meru, tunaumizwa. Sisi hatuna right kwa serikali. Your Excellency, usikuwe na wasiwasi. Kama tulifukuza mzungu, si huyo asla tutashinda kufukuza. Kama tulifukuza mzungu, si huyu. You are warning. Na wacha niwaambie, leo umefanya vizuri Your Excellency. Ukakuja hapa Meru. Saa hii tunaangalia maneno venye inaenda. Sisi hatutakubali miradi ya maendeleo iende eneo moja. Sisi Mount Kenya lazima tushikane ndio tuweze kuinua hii mlima yetu. Hii mlima yetu tulifukuza hadi mzungu, sasa si hawa wanakuja kututisha. Your Excellency, tunakuambia maombi. Na sisi hatutishiki. Hiyo jua hatutishiki. Na kama ni kaburi yangu Your Excellency, nimeona hata baba yangu pale. Wewe kuja ukuja uhudhurie mazishi yangu. Hawa watu ni vijana. Watu ya Meru, asante sana, nimeshukuru sana. Tumekubaliana tukue kitu kimoja. Tumekataa kugawanyika. Wangapi wanasema watu ya mlima tukae tukiwa kitu kimoja? Asanteni sana, Mungu awabariki. Sisi tunataka maendeleo, hatutaki siasa duni ya mgawanyiko. Thank you very much.